ni nto ere iga ende ra inye ye nto kunya kubangira na kunya kubangira na ngoma etebono murahingo chare mne wana tiambate yege tukio busoku muno ere tuare bo chaga tuchi ko sasi manyasa e liba gaba ra ito kumerana tuikaranse na gavana tuikaranse na bara ibonse to tebe e mujadara noyo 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 abara ba kumena ra batenga aya botuko na mambiende Usuruka gotene nabwe mubangira gakona getawugeruru nyarebe gakotene nabu mubangira obuchinga ekeraba raibu na babachirega etugo ikaransamo twatebani egero mugambio yamanye turamo e function ibune yetetagete twangusa kuchiga twangusa kuchiga muntu tayo mnawana tukaransa muntu tayo manyete nganje no mwishimi warati ngongoze nkene nkero Itu ikaransi te buya toko sekamo buya toko kokuana buya toko kerege ento kerebiya egero mugambi utarora amanya ngango seka turamo gende kerege kago cha kokuana ga amanya turamo kusema na bami ndwage nje enko basaba tokorega siamo na bara ibami ento kurwa azimio ni nje tura support yo mugambi yo kego ika 2026 na enda kero muntu abere president mwana arenge abere iga aye moro moro kya moyino no mungaina Ai moro kia maina nyako mwangu umu anchete. Ala arete bintu bia ye. Kego ka 2026 onye tutaite kue mincha, tue minche. Onye tutaite kobero, tobero. Lakini mwono mapema. Tocha ake kue mokia mwako iguro. Koba angira na abana bagusi. Kue mokira nye mete. Kobogo li chinyimbo. Kobogo li mangare miyoro. Ngosta li tole kege saku. Na inche na anchera ndire. Amangane yomu eshimi wa Richard Onyonga. Tokorega asiamo. Nyari bariga. Aba ante bata gete amangana. Nyari bariga. Aba ante bata gete chipara. Na ino manyari bali nta etemba togi mono emu achore to mujumbe omanyete kubuga tie binto kweri kweri ando nsi obisi ali astogo chi abuga tie binto na roje na abega million 100 chi yoko sumwa mangana last mile yoko beke stima kera sega musugume na bana wa minto toko kora kuruga tia toko abo mugambi ito buya twenzi bi bakaye gavana to ikaranza to litoko muzindikzari to motebye etu tayi tukoya nda komorora muno jamiyo mugusi e weekend to banga mangana agusi to NCP to mo to ligiri baga to kwa to tebya barandi etu tayi tukoya nda mo to sabirwe to tige e mangana ya chire gusi yoko nya komenyokani yoko nya goitana yoko nya kobeka nanze igombo be naende igombo be mugusi tarenge igo mwanjira nda mangana yo ngoroke bari bwanjira ni nda raso kobo kabisa yes Your Excellency, nashukuru sana, nilikuwa na consult kidogo, nikiwambia Yesu ni Bwana, Shetani ni kumbafu. Hiyo tu si kusema maneno mingi na nikasema, Your Excellency, hawa watu wameniambia kwamba, ile historia ambayo umekuwa nao, pamoja na wao, hawawezi kuiachilia. Na by the way, hata tukiwa tumeketi hapo, Your Excellency, na mheshimiwa governor wangu, Simarati, na kazi pamoja. Tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii. Yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati. Tunataka kuja kwako tufanye kazi pamoja. Hatutaki vita hapa Kisii. Na hiyo ndio tumekubaliana. Na pia namuomba hii kwa Kiswahili ya kwamba mheshimiwa governor ukipanga kazi yako ya county kwa heshima kubwa wakati unapanga MCAs wako wacha kusahau MCAs wa UDA na Kenya kwanza kwa sababu juzi pia wewe ulipanga MCAs ukapeleka MCAs 45 China wote waazimio akina Buhari wakabaki hapa bila kuenda kule China na wapate hata kitu vile ulikuwa unapea wale wengine hiyo maneno ya kuweka watu ya Kenya kwanza kando na azimio kando hiyo tumekubaliana tuweke kando ile tufanya kazi pamoja bila kuchagua mlengo kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Ama namna gani? Na nyinyi waheshimiwa, muheshimu pia huyu governor wetu na sisi tumekubaliana tutafanya kazi pamoja bila upendeleo. Nikimalizia Your Excellency, ninakuomba tafadhali. Juzi niliona katika Gata Press wakiandika maneno mbili tatu ya maendeleo ambazo zinaendelea kufanyika hapa. Your Excellency, walipunguza kidogo. Nilionelea walisema hapa Kisii ati umeweka kilomita 85 peke yake. I can confirm today, tulikuwa tukiwa na mheshimiwa Ishungwa, that katika ile program ambayo niliona umepanga, sisi kama hii jamii umetupatia kilomita 150 mpya
na hiyo tunakushukuru sana. Niliona Data Press wakiandika 85, but we want to appreciate you for the 150 kilometers ambazo zinajengwa. Lakini wakati zitaanza kujengwa, Your Excellency, ukumbuke watu wa Nyaribari chache tafadhali. Kwa sababu hao watu walisimama pamoja na wao na wewe, percentage yao ilikuwa kubwa sana. Ya mwisho, Your Excellency, sisi tunaheshimu viongozi wote, tunaheshimu Mheshimiwa Raila Odinga, tunaheshimu kila kiongozi. Ile tu kitu tumekataa, Your Excellency, ni kwamba watu waanze kukukejeli, walianza kukukejeli ukiwa deputy president wakati ulikuwa candidate. Usiruhusu wakukejeli wakati huu. Na wewe Mheshimiwa Ishungwa, kwa sababu uko katika ile timu ya dialogue, tunakuomba kwa sababu uko hapa Mheshimiwa Ishungwa, ya kwamba ukienda kuketi hapo, usijaribu kukubali maneno ya nusu mkate katika hii serikali tafadhali. Tunakuomba. Sasa wewe ukikubali maneno ya nusu mkate, hata mimi itanigonga. Watasema ya kwamba hata kule bunge tugawe viti, Osora atoke ndio tuweze kuaccommodate yule mwingine. Tafadhali, maneno ya nusu mkate hatutaki. Wacha serikali ifanye kazi, 2027 ikifika tuangalie ni akina nani, vile serikali imefanya kazi, alafu tuendelee kusupport kule mbele. Kwa hayo machache, Your Excellency, kabla sijamaliza, kuna mheshimiwa mmoja, Your Excellency, tulisahau. Kwa heshima kubwa, wacha mheshimiwa Wandeto wa Tetu aseme tu one word, kwa sababu asipozungumza anaweza. Huyu ni mbunge kutoka Nyeri County, constituency inaitwa Tetu, anaitwa Wandeto. Haya, mpigie makofi tafadhali anapokuja. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, na watu wote wa Kisii, Avanto wa Kisii, Buyamore, Bwakire Buya, Nyasai no Muya. Acha nione hii note zangu nisichanganye. Erieta Riane Geoffrey Wandeto, Roku Tetu Nyeri, kwa Dedan Kimathi, kwa Wangari Madhai, kwa Mwai Kibaki, na kwa Rigiji. Huko diko nimetoka. Avanto Vanyeri Mbava Kwania. Your Excellency, mimi ningetaka tu kuambia mambo mawili hawa ndugu zangu kutoka Kisii. Na nimewapea tu siri moja kutoka pale mlima. Sisi mlima, msimu uliopita, kuna njia tulishurutishwa tuende, lakini tukaona ile sign ambayo inaandikwa danger ahead. Na hata kama yule mtu alikuwa anaturushisha ni mtu alikuwa tumeheshimu sana, tukamwambia saa nyingine iko difference ya urafiki na hii maneno serious ya life and death. Tuka decide kukaa upande ya Daktari William Samoei Ruto. Ndugu zangu wa Kisii, safari ya kesho hupangwa leo. Vijana wanasema mapema ndio best. Sisi kule kwetu hata 2027 mpango umeingiana. Je, nyinyi? Vile nimesikia Sheikh hapa amesema, ameongea mambo ya umoja sana katika hotuba. Viongozi wenu hapa nikisikiliza, naona kama hamjapipanga sana. Mimi nawaomba, si mapema sana. Kuweni na umoja, mwanze kujipanga, na tafadhali, si makosa kufanya makosa. Makosa ni kurudia makosa. Ni ukweli? Ile makosa ya 2022 mtarudia 2027. Mutajipanga vizuri sasa. Nyuma ya rais wetu ni Banshete, Avanto, Vanya, Mnyamira, Kisii na Nyaribari, Nyasai, Abasesesie, Tigara Mbuya. Aya, hiyo mheshimiwa Wandeto tunasema Nyasae Abasesenie. And unajua huyu anatoka Nyeri, mahali wanasema badala ya kusema chai wanasema shai. Kwa hivyo ndio maana amesema ni nguo anshete sasa, lakini hiyo ndio kisi yake.
Your Excellency, niki kuita the next speaker. Your Excellency, ninge kushukuru pia kwa sababu ya mbolea ambayo tulipata, na tunaomba tuongezewe zaidi katika kila center, kwa sababu hii imekuwa historical. Tumekuja Nyanturago, they have also identified a place wanaweza letewa mbolea hapa karibu, ndio waweze kuchukua kutoka hapa wakipeleka kule the other areas. Your Excellency, ya mwisho kabisa, wachungaji wetu walikuongelesha kidogo. Your Excellency, ni kweli mimi nimekuwa patron wao, kwa sababu Your Excellency, mimi nikimaliza hii kazi ya siasa kama wewe tu, mimi nitakuwa mhubiri, nitakuwa evangelist wakati huo wengine, na sitakula sadaka vibaya, nitatumia vizuri. Wamesema